wakwa tumudu ni twarega gukoma itutu itutu twarega gukoma itutu little miss sunshine tana rati kirimoko itutu tumudu twarega gukoma so nachukua video na kitu inaitwa simu ndio maana unaona nikikatakata tukinunua kamera tutakuwa na quality poa but for now tutavumilia tu uko hapa retro miss sunshine sunshine mama heavens sky has no limit ala kagao so ning'ang'ane nao mi naumwa na mgongo tathurwo kinya ni mahindi ning'ang'ane nao kinya makome thaici riu ni thaa ikumi irorete nii ndirathurwo ni mahindi maguru ata sijielewe by the way I'm feeling I'm sick but tutapona sasha mama niaje mama yangu